Un gallo. Kazi ya 200 kwa siku. 200 tu sio nimefanya.
fanya hivi. Nafanya kwa ile club ya pale juu madam. Sasa nikubahatisha tu kazi. Maisha ni ngumu madam. Na vile umekuja na budomba. Madam maisha nyingine tu ni. Bibi. Nini? Madam utafanya nini? Madam pia ni mzazi. Sasa basi niishi kwa nyumba yako. Unazani hujajibu. Uko na mwana? Hapana. Hiyo sasa ni ukweli. Uko na watoto? Usikuje na watoto hapa. Sijui. Watoto wanatumia maji vibaya. Unatupa taipa akapari kila pari. Sifungangi daipa. Hakuna watoto wa daipa. Anafunga wana nini tu. Watoto wasikuje kufungulia maji hapa. Madam tu. Hati wanajikujulia. Naenda kwa mto tu sitakuwa natumia maji hapa madam. Lakini pia madam kwani wezi elewa. Na kama ndo sina kakitu. Haike wakwani sikio ulianza chini. Mimi? Siku wanda chini. Bwana yangu mjui pali yeye anafanya kazi wewe. Wakikuja hapa na uniform ndio utajua majina. Bwana yako ni nini? Eh? Lakini si kuongea vibaya lakini nini? Wewe fanya hivi. Na sio unaona ubaya. Na usiseme nakuonea. Hata juu. Kwanza ukuja na form refu sio hii. Umesikia? Wewe ndio unaibia bwana wa proti hapa. Mbona nitamsha basi? Mbona nateremsha? Mbona nateremsha inarefuka? Sio unaweza hii refu. Mbona hapa wamekuwa wanatoroka mmoja mmoja? Kumbe ni wewe unabeba bana. Kwani ni wa kanisa? Kama waende kanisa wanataka wafanye nini? Ukuja na chuka. Umejifunga chuka wewe. Mwanita. Kichuka. Kitu ya pili ukuja na mwana. Ya tatu ukuja na watoto hapa. Sasa madam kama nitakuja na bwana watoto na watakosaje kukuja hapa? Wanza watoto hapa ndani bwana. Eh bana. Bana. Watoto. Sikuzi tunajikalisha. Sikuzi pana ni contract. Wajisha alafu. Watoto pelekea mama yako huko nyumbani. Nyumbani kwenu ni wapi? Kwanza madam acha na mambo ya kwetu bwana. Acha na kwetu unaniaibisha. Siwezi wewe. Kwenu ni wapi? Nyumbani? Huko kwenye hakuna kitu. Ah, madam saa zingine pia unafikiria bana. Saa zingine tutafikiria. Nifikiri. Mimi mwasho nikusaidiane. Nifikiri. Ah, ulianza juu tunaanza kujishughulisha. Fanya hivi. Madam nisha kwanza nyumba kabla tuendelee basi. Si umekuja ile mlango? Hapana. Ah, si umepitia pale. Nataka huko basi. Hata niue. Hata sijaona huyo mtu. Madam niue sasa. Mimi si niue tu. Wewe ni wale watu wale. Mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi leo na niko na watu wangu watatu? Wewe ni wale watu wanaibia watu vitu. Haina shida niue tu. Nikuue. Ile proti. Kuja. Niwe. Umenifanya nikanyange mguu. Mimi sijai kutembea mguu. Maisha yangu yote. Mimi bwana kwa na pesa. Ah, madam nataka kwa hii proti. Sasa usinipe kwa kwa nyingine. Usinipe kwa nyumba nyingine. Kama niseme mwizi hapa hapa. Hebu toka. Hapana, nisha kuonyesha nyumba. Ah, toka. Unaona pale? Hebu tuone. Wapi? Unaona pale? Wapi? Hapo. Hapo kuna nyumba. Unaona pale? Hali. Hapo ndio wame. Hebu fuka hii mdapo. Hapo. Usiku na nitoa tena kwako. Toka. Wewe. Kuja. Hebu nione. Toka. Wapi? Sioni vizuri. Unaona pale? Wapi? Pale. Wewe chukua ile lava iko pale. Wapi? Hapo. Wewe. Unaona pale tena pale? Madam, na sikuwa na kwako, kana kwako, naenda